Safi bwana, ni wiki nyingine mpya kabisa Mwenyezi Mungu ametufungulia hapa. Inabidi tumshukuru kwa sababu cha kwanza tunapumua, cha pili tumeconnect na au sio. Naitwa Mr. Double J, hii hapa ni Havara News, Havara TV. Jamani, ndo sehemu ambapo unaweza kupokea taarifa za burudani. Kwa hiyo kama bado hauja subscribe, that kama bado hauja jiunga na familia, chukua sekunde yako moja mbili tatu, hakikisha kwamba unajiunga na familia kwa kusubscribe, na hiyo itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, au sio? So mambo yamekuwa mengi sana, na upande huu hapa wa burudani inabidi tumwangalie OG Khaligraph Jones, miongoni mwa rappers ambao wanafanya vizuri sana bara la Afrika. I think kitambo ilikuwa ni Nasty C kutoka kule South Africa, sio? Alafu tukajaribu kumweka Sakodi, alafu East Africa, Afrika Mashariki, Khaligraph Jones bado atakuwa anasimama . Kwa hiyo mwisho siku OG lazima apewe heshima zake. Anafanya vizuri of course, na collabs nyingi sana, au sio? Alafu pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakipata deals za hapa na pale. Nikihesabu tu kwa ufupi, Monster amekuwa brand ambassador kwa kipindi kirefu sana. 22 bet kama sikosea. Pia juzi hapa ndo sio kapata deal, yes. So ukiangalia deals ambazo jamaa anapata, alafu kama rap ambaye ndo anaweza nikasema ame stand out, au sio? Yani rapper fulani ambaye ni wa kipekee, yani hiyo level ambayo imefika ni level fulani kubwa na nzuri. Kwa hiyo I think pia imempa mafanikio mengi sana. So Khaligraph ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram au kwenye mitandao yake ya kijamii mjengo wake ambao unaendelea, bonge la nyumba ndugu yangu, na hii hapa ni ishara tosha kwamba muziki unafanya vizuri sana kwa wasanii wengine, na sio kufanya tu eti favor fulani na nini, no. Ukifanya kazi kwa bidii, kwa sababu hawa wasanii wengi wao tushapata historia zao, washatusimulia namna ambavyo maisha yao ya hapo zamani ilikuwa, you understand, na kufikia sasa hivi nadhani anadisavu vitu kama hivi hapa. Amekuwa akifanya kazi kwa bidii, ameshinda tuzo nyingi sana, amepata deals kibao, ana collabs kubwa kabisa kutoka nje la bara, lakini pia vile vile na bara lenyewe. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao pia wameinvest kwenye kazi zao, au sio? When it comes to video, ashawahi kushoot video nje, and hizo videos ambazo zinakuwa shot nje ni videos ambazo ni very expensive, I can tell you my brother, my sister. Yani videos ambazo unakuta mtu anaenda Dubai anashoot video, ndugu yangu sio rahisi, na ndio unakuta wasanii wengi tu wanashoot huko nyumbani, same styles, you know, same directors, same locations. Unanielewa, sijui, sometimes unabadilisha mazingira kwa ajili ya kupata ladha mpya. Enda OG amekuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa kifanya hivyo. So big shout out kwa Khaligraph Jones popote pale alipo, kwa bonge la mansion kama hii hapa. Hii hapa ina inspire pia na wasanii ambao wanakuja, sio issue kujifanya au kujionyesha, lakini atakuwa anakuonyesha, yes, lakini pia kuonyesha kwake wewe ndio unatakiwa kuamua unatafuta nini, kwa sababu hapa si tu kwamba Jones anakuinspire ama nini, no. Kama nilivyosema, haja kuinspire directly. Unajua wewe ukiona hiyo video, inadepend na namna ambavyo wewe utaichukulia. Ukichukulia kama inspiration, it's okay. Ukichukulia kama Jones anajifanya, pia it's okay. Yani inadepend na namna ambavyo wewe utaichukua. Yani yeye kukuonyesha hiyo video amekuinspire indirectly. Haja kuambia unaweza ukajenga hii. Bro, hii nyumba unaweza ukakosa hata ukajenga. Trust me. Ukiangalia kwa angle ya mimi jamaa anajifanya na no, it's up to you ku decide na ni nini unataka kufanya na kitu alichokuonyesha Khaligraph Jones. Inakupa moyo fulani kwamba inawezekana, au ndo kabisa inakuonyesha huyu jamaa anajifanya, you understand? So mwisho siku ni up to you ku decide hapa, mtazamaji wangu. So mambo ni mengi, mtazamaji wangu, I don't know. Kwa upande wako ni kitu kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na ujenzi huu hapa? Kulikuwa na conversation hapo nyuma kwamba wasanii nunueni gari kwanza, wasanii nunueni nyumba kwanza, so people were like which come first au sio, gani kuja ya kwanza hapa? But for me, ukiniuliza mimi opinion yangu, naweza nikasema wacha nyumba ikuje ya kwanza, kwa sababu tumekutana na makesi nyingi sana, mtu wengi wanashindwa hata kurudi sehemu zao nyumbani.
unakuta mtu anarudi nyumbani una gari kali lakini unaomba sehemu pa kulala au sio au unalala labda kwenye hoteli kule nyumbani inakuwa ni noma hata ukikua na familia wanakutana na nini yani unakuwa ni mtu fulani ambaye ni kama unayo ni kama hauna so I think nyumba ni kitu kizuri nyumba ni kitu kizuri sana ndugu yangu unaweza kaita marafiki zako unaweza ukawa na matatizo yamekukumba unataka kurudi sehemu huku town sio kwetu huku tumekuja kupambana unanielewa sijui so yani kama una uwezo wa kujenga jenga yani this is for everybody I don't think kama inaweza kawa ina land tu kwa wasanii no this is for everybody kama unahisi unaweza kujenga jenga ya kwanza jenga afu baadaye nunua gari hiyo itakuwa sawa you can imagine una park gari mbele ya nyumba yako it's one of the best feelings au sio bwana ina depend na namna wewe unavyoiona so kwako wewe sijajua utaionaje swala la gari au nyumba but OG ameonyesha pia kwamba ni OG unajua ukishakuwa OG alafu uonyeshi OG wako inakuwa ni noma uwezo kwa wewe ni mkubwa alafu vitu vyako sio vikubwa kama unavyoonyesha so you have to show us kwamba hey you know nimepiga tour ninapata hela no it's not easy kwa wale ambao wanafikiria it's easy imemchukua muda mrefu sana kufika alipofika hapa au sio but tunaamini na sisi tutafika hapo maoni yako tupia hapo chini kwenye sehemu ya comments lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati bye bye.